Don't say you miss me when you don't call. Don't say you're hurting without the scars. Don't promise me tonight without tomorrow too. Don't say you love me unless you do. We've been close but inconsistent. You hold my heart at a safer distance, yeah. And you think words can ease the tension, but you can't deny that something's missing. I need a little bit more, I need a little bit more. You gotta know what it's like, I know you've been here before. Don't say you're hurting without the scars. Don't promise me tonight without tomorrow too. Don't say you love me unless you do, unless you do. How am I supposed to take it when weeks go by and I'm still waiting? I say I'm okay but I can't fake it, yeah. Even when I try, something's missing. I need a little bit more, I need a little bit more. I need a little bit more. You gotta know what it's like, I know you've been here before. I've been waiting, I've been patient, but I need a little bit more. So don't say you miss me when you don't come, when you don't. Don't say you're hurting without the scars. Don't promise me tonight without tomorrow too. Don't say you love me unless you do, unless you do. Don't say you love me, don't say you love me unless you do. Mungu wangu, nimekosa nini? Haswa ndo niteseke. Naharibika Mungu wangu nijalie. Kila mume wangu amekuwa mtu mzuri, mzuri sana. Mlevi chakari. Mbani hakari. Toka kazini ni mlevi. Semi nami tena. Kanichukia. Kienda alipoanza mapenzi, mapenzi yetu yalikuwa sawa. Tulipendana kakuchana na pete. Lakini sasa Kieni tena si mtu. Mungu wangu tu amsame makosa yake. Nataka kulewa, kulewa na hii boma kuna watu hivi.
Lewa. Kev. Mbona hivi? Mbona kujaribu? Shala kunyamaza. Mbwa wewe. Taka taka. Hiyo ntusi hivyo. Mbwa wewe. Unasema nini? Unajaribu hivi ke? Mimi? Kia najaribu? Ndio. Wacha kwanza nikuulize. Miaka mingapi? Miaka mingapi? Saba. Miaka saba. Kila watoto kwa hii nyumba. Unitarajia mimi niishi bila watoto, niende kaburini, niachie ndani mali yangu. Ke? Mimi hata uwezo huo? Mimi sina uwezo wa kubeba ujauzito, sikuwa na mume ameanza kubeba ujauzito. Nisema hivyo. Zipo. Hauna uwezo wa kuzaa. Oh. Unataka kusema mimi ke mtoto mzee mgongoro? Sina uwezo wa kuzaa. Kwa hiyo mimi ni guba. Ndio, wewe ni guba. Shut up. Shut. Ndio nikwambia wewe mwanamke. Huko utatoka wende. Nataka kuoa bibi mwingine. Nataka kuoa bibi mwingine kena bibi te. Nasema usinisikia usinivuze. Nataka kuoa bibi mwingine. Kien, tulikuwa hata mapenzi yetu yalikuwa vizuri, lakini wewe kwa hivyo wewe umedhania nimekuwa nikiishi na furaha. I have been always persevering, lakini sasa nimefika mwisho. Usale kesi, usikie mwisho. Nimefika mwisho. Wacha nikwambie. Narejelea tena, huku utafanya nini? Toka kando. Sisi toka kesi. Toka kando. Mwangu. Wewe mwanamke, toka! Umechoka. Nimechoka sasa. Mimi nimesumbuliwa na wanawake mimi. Mimi. Toka hapa. Kasirisha sana. Watu wa sababu kwa mimi niyapitie haya Mungu wangu. We watu wa sababu kwa mimi niyapitie haya sababu kwa mimi niyapitie haya. Kodi hapa. Karibu mama, karibu sana. Asante. Karibu. Karibu. Karibu mama. Asante sana. Habari ya nyumbani? Nzuri. Karibu kiti. Asante. Karibu mama. Hey, habari ya nyumbani? Ah, nzuri. Ziko nyingi mama. Ah, huko tuko wazima wote. Eh, hey, baba, wote wazima. Ah, toto wale wadogo wako aje? Wote wako wazima. Majirani? Hata hao wako wazima. Labda wewe ukoje huko? Huku niko salama. Tunaendeleaje lakini? Kwani umenyamaza umebadilika ghafla? Hapo huku mama yameharibika. Hati yameharibika? Nini mbaya? Kila kukicha mama. Mambo yanaharibika. Kena amebadilika. Hati amebadilika? Ndiyo mama. Shida iko wapi? Kena amekuwa mlevi mkuu. Katika eneo nzima la Nyakobe. Wow, ati mlevi? Ndiyo mama. Je, kazi inaendeleaje? Kazi ina yumba yumba. Mara nyingi amepewa onyo. Na naofia uenda akafutwa. Takafutwa? Na imeendelea haya kwa muda gani? Kwa miaka saba mama. Miaka minne ya kwanza tuliishi bila nuksi yoyote. Lakini tatu ya mwisho. Umevumilia. Mwanangu, umevumilia sana. Kwa miaka hiyo yote umevumilia? Ndiyo baba. Kwa nini umenyamaza hivyo? Mwanzo sikuwa na haja. Oh, pole. Basi nyamaza juu utafanya utasababisha nilie. Nyamaza, tulia. Sikuwa na haja.
hata nikaamua kuvumilia kama dawa yote ile. Ukakuwa kwenda rahisi. Pole sana. Lakini siku inapoonga wiki. Na wiki inapoonga mwezi. Na mwezi inapoonga mwaka. Mwaka anazidi kuharibika. Sasa tamko lake la juzi linalonisoma kama mwana moyoni mama. Sasa tulia, tulia mwanangu, tulia. Tulia, tulia, tulia. Umevumilia, najua umevumilia kwa muda mrefu, lakini vumilia. Tulia na unieleze tafadhali. Imepita miaka mingi mama, na sina mtoto, nafahamu hayo. Ninafahamu. Kila nataka mtoto tena sana. Na kwa nini usimpe? Ngoja baba nimalize. Amina shida ni ke. Mimi nataka mtoto tena sana mama, si ati sitaki kumpa. Umejaribu kupima? Nimepima mama lakini ke amekataa yake bado. Pole. Na umejaribu kutafuta washauri? Kusema na ke. Asemezeki tena. Hamiliki. Ni kitu ni kidogo. Haya. Ulisema anazaliwa mama. Regina uko huku. Eti nini? Haya uko huku Regina. Ulikuja saa ngapi? Yaani Ken unaweza kuniamkua na jina langu. Hata una adabu kweli. Kuniradhi mama. Eti nini? Shikamo. Kweli hapa kuna shida kubwa sana. Hakuna shida, shida iko wapi? Saa hizi ndio unaamka. Saa 6 mchana. Kwanza hata masaa yangu ya kuamka haijafika. Ni hizi kelele zenu zimeniamsha. Ati kelele? Nimekuja kuwatembelea imekuwa ni kelele tena. Nani wengine kwa hii boma wanapiga kelele? Hebu karibia keti ili niambie shida iko wapi. Unaona kuna shida? Ngoja kwanza nikuulize mama. Niulize. Huu muda wote wewe unaona kama kuna shida kwa hii boma? Mimi sijaona shida. Yaani shida iko hapa lakini hauoni shida. Gani tena? Shida ndio hii. Ati hii? Hii ndio shida. Imekuaje? Umeona? Umesikia? Matusi na madhara yamezidi katika boma. Shara! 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 Yaani unatukana mke wako nikiwa hapa? Mke wa nani? Mke wako. Ngoja kwanza. Umemweleza? Kwamba ni tasa. Mimi si kete. Wewe ni tasa. Mwambie. Mwanza, hebu niambie ati yeye ni nini? Hii ndio shida yote nakwambia. Shida yote. Wewe umejaribu kwenda kujua ufahamu ukajua ni nani mwenye shida. Wanaume hatukuwagi na shida. Watu wanaume wakwambia shida. Kwanza mimi kee na mzee mgongoro niwe na shida. Shida gani? Mimi ubeba ujauzito. Haubebi. Bas. Ndio hii shida. Uliletea kwa hii boma. Kenu wacha nikuulize. Niulize mama. Haya. Huyu mke wako anafagia nyumba? Anafagia tena vizuri sana. Anakuchungia mali yako? Anachunga tena vizuri sana. Mambo mengine anatekeleza? Anatekeleza yote. Yote? Na shida liko wapi hasa? Oh. Swali nzuri, swali nzuri mama. Nani wacha nikuulize? Niulize. Ungetaka kuwa na wajukuu? Ndio, ningependa kuwa nao. Yelangu. Ungetaka wajukuu uwe nao na wakubatia kila kuchao? Ndio, hata nicheze nao ni watume. Hata wadu watume, sindio? Ukiwa uhai ama ukiwa kaburini? Nikiwa uhai. Ukiwa uhai. Sasa mama, hiyo ni ndoto la Alinasi. Ati? Watoto hakuna mwa. Hakuna. Una uhakika gani? Tasa ndio uliniletea. Ati tasa? Tasa ndio uliniletea. Kili bibi sasa asa. Shut up! Wewe ni nani? Kama ni sio tasa. Namasa. Kili, utawacha matusi. Ha? Na uongee useme tatizo ni lipi ili tuweze kusuluhisha. Ngoja kwanza. Sema. Bado unauliza tatizo ni lipi? Nani nimekuelezea tatizo ni lipi? Ndio umenielezea. Lakini ujue ya kwamba hata wewe unaweza kuwa na shida hiyo hiyo tu. Hiyo hiyo. Yaani bado unasema. Ngoja kwanza. Okay, mimi ni guba. Ndio inawezekana. Mimi ni guba. Ndio mimi hata wewe ni binadamu kama wewe. Mtoto wangu. Kali na wewe. Na hata ukiweza. Wacha mimi na wewe. Tatizo ya nini? Hebu keni rudi hapa. Hebu rudi hapa Ken. Hata mwanangu. Chiza. Tunakuchukiza nini Ken? Ken.
Sister. Hey, bro. Sister. Bambo. Hey. Lakini sisi yao kwa sababu kama asa hali ni wasema shida nyingi. Sio acha nikuambie. Sure. Acha nikutake kitu kidogo. Of course. Maji. Maji ya rangi. Yeah, juice namna hii itakuwa tamu tena zaidi. Sawa bro, umepotea sana wewe. Eh. Itabidi unataka hii kazi nayo itabidi tupambane nayo. Itabidi si uongo. Eh, niambie. Niko fiti. Niko fiti. Jua ndio inawaka huko. Yap, yap. Kiana kuna mlangani? Siniambia maneno yake. Ken mlevi namba? Namba hiyo? Kwani kwa kwa mlevi? Ah, Ken tulipo watu mapenzi. Nilikuwa aje? Ah. Oh, lakini saa hii. Aliniambia aje? Ataenda kuleta bibi. Maji. Unajua mama aliniambia kwamba unateseka. That's why I always nipitie nione manake you know you are my only sister. Aki. Hey, sasa iko namna gani manake nasikia unateseka? Can you share with me, what's it? Wah, Ken, tulipoanza tu mapenzi yetu. Zile mapenzi ya kwanza. Yani ilikuwa moto na Ken ulikuwa sema anaweza kukuacha. Uy, Ken, after some time, uy, Ken alianza tu kukunywa kidogo. Ken said to be mlevi number one. Hii nini yako mzima? Ehe. Hei, ndio number one. Mishara squeezy.